wake wa kawaida kwamba kila kukiwa na uchaguzi kama huu aondoke, au ni mambo yametokea. Lakini tunatahadharisha wewe uliyeachiwa nchi, kijana wa Kipatimo, makamu wa pili wa rais, nchi sasa hivi iko ndani ya mikono yako. Kesho tuna uchaguzi mdogo wa jimbo la Kembe Samaki. Uvumi umekuwa mwingi kila mahali, umeenea kila pahali, taarifa mbalimbali. Mara Janjawidi 2000 wametayarishwa, mara kuna vijana wamewekwa kwenye matawi ya CCM kwa ajili ya kuchukuliwa kesho kupiga kura. Narudia kusema alivyosema Mheshimiwa Omar Alshehe, hatuogopi kushindwa katika uchaguzi wa haki na huru, lakini hatutakubali varange yoyote, iwe ya Janjawidi, iwe ya mamluki, iwe ya yoyote, kutumika kesho. Na kesho inshallah itakuwa ni kielelezo cha uchaguzi wa 2015. Chochote cha kuvunja amani kitakachosababishwa na upande wa CCM, iwe Janjawidi, iwe mamluki, balozi utabeba jukumu na lawama. Hatukufichi, mara ile aliondoka Dr. Shani, bububu mkapiga watu, mkafikisha mahali bububu kama vile uwanja wa vita. Wapiga kura wanaletwa kwa magari na escort ya jeshi na JKU na KMKM. Safari hii liwe litakalokuwa, haturuhusu, hatutakubali majeshi, vikosi kuwachukua watu kwa escort kuwaleta kupiga kura. Hapo hapo ndio mwisho wa uchaguzi wa kesho. Msimamizi wa uchaguzi wa ZEC, ndugu Suluhu, juzi nasikia, mimi sikukusikia, lakini nasikia ulisema kwamba hata ile sheria ya mtu kukaa mita 200 baada ya kupiga kura nayo huitaki. Wewe huna sheria zako, ile ni sheria wala huwezi kaifuta. Haki ya mtu kupiga kura akaondoka akakaa mita 200 kutoka kituo, hiyo ni haki, ipo ima kwenye sheria. Sasa wewe unaposema kwamba huitaki, huitaki wewe, sheria ipo na itatumika. Na hatukufichi, sisi kesho ni kesho. Akisha pia kupiga mtu kura asubuhi, kama ni mke na mwaga mume, kama ni mume na mwaga mke, tutahakikisha tunalinda kura zetu mpaka hisabu ya mwisho. Madhumuni ya wakala ni kujiridhisha kwamba anayepiga kura ndiye aliyemo kwenye daftari. Tunasikia utaratibu uliopita wa bububu ndio utakaotumia, si utaratibu wa kisheria. Wanachofanya ni nini? Na nataka msikilize vizuri hapa. Anakuja mtu Omar Kombo Juma, kwenye daftari yumo, lakini kipande cha Omar Kombo Juma kimechukuliwa na Musa Kombo Haji, mfano tu. Na hawa wote walopo vipande ambao sio vyao, washaambiwa mkifika pale siji jikunde, jikamate hapa, jikamate kichwa, ili msimamizi wa uchaguzi aliyoko kwenye mstari akikuona tu wewe aseme fulani bin fulani, kwenye daftari yumo, lakini yule siye mpiga kura halali. Kama mawakala wengine hawataki kuona kitambulisho na picha iliyomo, sisi hatuna tatizo. Kama mawakala wengine hawataki kuona, lakini wakala wa kafu tunakwambia mapema, lazima ajiridhishe. Na mna tabia akisema kwamba nione kipande nilinganishe na picha, mnasema wewe unataka kupoteza wakati, unataka kutuharibia, mnamtoa kwa askari. Mkifanya hivyo nakwambieni, kama ni goli moja hatusubiri la pili. Suluhu, waambie watu wako, waambie wasimamizi wako, lazima wakala wetu ajiridhishe. Mkimkatalia kujiridhisha, maana ni kwamba mnataka kufanya uchaguzi usio wa haki na huru, na hilo hatukubali.
Narudia tena, kama uchaguzi utakuwa haki na huru, naungana na mkurugenzi na ndo msibabu wa chama. Kama ni uchaguzi wa haki na huru, sisi atakayeshinda yoyote tutakuwa kwanza kumpongeza. Vinginevyo, Mheshimiwa Suluhu, wewe utamtuisha tu mzigo Balozi Sefuidi, na wewe utakuwa ni sababu ya kumtuisha mzigo Balozi Sefuidi. Tufanye uchaguzi wa haki na huru. Kama nyie mna watu 1,300, sisi tuna watu 800. Kwa nini tena inakuwa balaa kama hii? Waheshimiwa, kwa taarifa yenu, juzi skuli ya Chukwani hapo, darasa la 12, darasa 12 ABC, siku 3 hawajaenda shule. Watoto wamechukuliwa, wamekwenda kuwekwa mahali eti wanafundishwa kupiga kura na kupa vipande na bausi vyao. Tunatahadharisha waheshimiwa, mtu ambaye kipande si chake, msije mkatulaumu, msije mkatulaumu. Wazee wa Chukwani mpo, wendenu, wamekuwa vipande, wengine watoto wadogo, si wapiga kura halali. Kama kipande sio chako, usikaribie kituo. La, kama hujitaki, haya, maana si hatakubali kabisa. Sisi hatutakubali. Na nyie mlochukuliwa Bambi, mlochukuliwa sijui Muyuni, mmechukuliwa Mfenasini, mmechukuliwa Bumbwi Sudi, mmechukuliwa Sichumbuni, tunatahadharisha. Uchaguzi huu ni uchaguzi mdogo wa jimbo la Kiembe Samaki. Watu wa Chumbuni hahusiki, watu wa Bambi hahusiki, wa Mfenasini hahusiki, wa Dimani hawahusiki. Mmeshajikusanya. Leo tuko kwenye semina pale. Kuna mwakilishi mmoja anamwambia mwenzake, nimepigwa simu, wale wageni washafika. Sasa nani atakwenda kuwapokea? Sasa kuna mwenzake akamfinya, maana alikuwa hajatuona. Tuko hapo semina leo mchana. Kuna wageni, ni dhahiri shahiri kwamba wamegumiwa, wameemewa, hajui la kufanya. Mtalijua kesho tukijaliwa. Waheshimiwa, uchaguzi siku zote unaharibiwa na zeki. Siku zote. Wao ndio wanaopanga na CCM. Tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Bila shaka baada hilo zawadi ipo, au sio? Tunakutahadharisheni zeki. Tumesema kila mahali na tutaendelea kusema. Hatuna imani hata chembe na secretariat ya zeki. Kila siku tunasema na kila siku tunakwambieni. Lakini mmengangania hiyo hiyo. Muna madhumuni yenu, muna malengo yenu. Wazanzibari sio nyumbu. Wazanzibari si nyumbu. Mnafikisha pahali Wazanzibari ambapo hawataki kufika. Nasema tena kwa hili, Kafu isije kalaumiwa. Kafu ni chama cha haki sawa kwa wote. Tunataka uchaguzi wa haki na huru. Hatutaki upendeleo. Kwa hivyo jimbo hili la Kiembe Samaki, kama lile la Bububu linusuru nchi hii kuingia katika maangamizi, tunakwambia Balozi, tunakwambia Suluhu, tunaambia na watu wote wa zeki waliojipanga na mna tabia ya kuwachukua kereketwa, eti ni mabuzava, mkavesha vile vipande ambavyo vimeandikwa zeki. Kila ujanja wenu tunaujua. Waheshimiwa, muda ni mdogo, lakini aliyosema waheshimiwa ni mambo ya kuzingatia. Na mgombea naye anataka kuonekana kuomba kura, lakini nakuombeni kwa niaba ya chama chetu, kwa niaba ya mgombea atakuja sasa hivi hapa, kila anayetaka Zanzibar kwanza, anayetaka nchi hii ikomboke katika madhila ya miaka 50, basi kura ni kwa Abdul Malik Haji Jesha, mgombea wa chama chetu cha CUF. Mheshimiwa mgombea, na kuomba wenyewe ya kumaliki jimbo la Kiembe Samaki wenyewe ya
aliyokulia ni kwangu ni Mheshimiwa Abdul Malik Haji Jecha, ndiye mgombea wa chama cha CUF katika uchaguzi utakaofanyika kesho, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ambaye na hakika inshallah kwa uwezo wake hataruhusu dhulma, na kila aliyekuja kusudia dhulma Mwenyezi Mungu ampe hukumu ile aliyosema Sheikh wetu Maalim Kiari. Jumatatu inshallah mapema saa 3 asubuhi, Mheshimiwa Abdul, kama uchaguzi utakwenda namwapisha pale kama mwakilishi atakayekwenda kuitetea Zanzibar katika bunge la katiba litakalofanyika Dodoma. Haki! Mheshimiwa Abdul Malik, na kwa muda huu waombe wenzako kura na inshallah. Asante sana. Jumatatu wewe ni mwakilishi wa Kiembe Samaki. Haki! Haki za Kwani. Wasiotaka haki? Zanzibar! Zanzibar! Kweli? Kweli. Chama gani dume? Ah, chama gani dume? Mgombea gani dume? Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi na naibu katibu mkuu. Mheshimiwa, tumeanza kampeni tarehe 21. Na leo tarehe mosi tunafunga kampeni. Tumefanya kampeni kwa uadilifu. Hatukufanya vurugu hata kidogo, hicho ndio chama cha CUF. Tumefanya kampeni katika mitindo tofauti ya kisasa inayokubalika. Kwa bahati kuna sehemu tumezifika, kuna sehemu hatukuzifika. Sehemu ambazo hatukuzifika walitupa mialiko. Mpaka sasa wana hamu kubwa kwamba tukaonane nao, kwa sababu wao wamedhamiria kufanya mageuzi katika jimbo la Kiembe Samaki. Tunawaambia wale ambao hatukuwafika watusamehe sana, lakini pia wasisuse, watuunge mkono katika kulibadilisha jimbo hili. Kubadilika kwa jimbo la Kiembe Samaki ndio kubadilika kwa Zanzibar. Tunawaomba wale ambao vijana wengi walikuwa na hamu ya kuonana na sisi, na kwa dhamira nzuri ya kutupa kura na kutueleza mambo mengi ambayo wamekusha tueleza. Mengine yameshazungumzwa hapa, mimi sina haja ya kuzungumza. Taarifa zimetoka kwao, vijana wenye imani na Zanzibar. Leo hii nawaomba wasifanye makosa kesho tarehe pili, kuhakikisha kwamba kura yao haipotei kwa kwenda kuwapa watu ambao watawaangamiza zaidi walivyokusha waangamiza. Watoe kura yao kwa kunipa mimi Abdul Malik Haji Jecha, mgombea wa chama cha CUF, kwa lengo na dhamira ya kuwabadilishia kuwaletea mabadiliko katika jimbo lao, nchi yao, hatimaye taifa zima kwa ujumla. Waheshimiwa, muda wangu ni mchache, lakini nategemea nimeeleweka kwa machache niliyozungumza. Mimi kesho tukijaliwa uhai na uzima, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitakuwa jamadari mkuu kuongoza mapambano yote ya kuleta mabadiliko Zanzibar. Na waomba vijana wawe tayari kuhakikisha kwamba wanatetea kura yao waliyopiga haibadilishwi. Wawe tayari kwa lolote chama chao litakachoeleza. Ni kulinda kura, kulinda kura, kuhakikisha kwamba mimi tarehe 3 naingia kwenye mjengo ule pale na kula kiapo kwa ajili ya kutetea Zanzibar. Na waomba mlale vizuri, muamke mapema, kupiga kura mapema, kufika saa 6 wapiga kura wote wamemaliza. Kwa haya machache naomba kura zenu, naomba mkaikae kwa amani kabisa. Haki! Asante sana. Haki, tunaomba tulie hapo hapo, tulieni ya mambo ya jesha. Tunataka tufuge kampeni ya jesha. Tulieni. Alafu tutapata mgeni rasmi, alafu tutapata